Chatafisha tumeweza kushirikiana na Lita Token kuonyesha jinsi gani uchumi rejeshi unaweza ukawa implemented katika hali ya kila siku katika ukusanyaji wa plastiki. Mimi naitwa Bakari, niko Mbezi Beach na shughuli yangu ya kokota makopo na zaidi kama miaka 15 mpaka sasa hivi. Kwa jina naitwa Happiness Kilienyi. Mimi ni mzaliwa wa Iringa. Nimekuja Dar, hii ndio kazi yangu ninayofanya kila siku. Kwa jina naitwa Jenny Kilienyi. Ni mama mjane ambaye nina watoto wananitegemea, wanahitajika kula na wanahitajika waende shule. Karibu tuunge mkono, karibu uwe nasi katika huu mchakato wa kuleta maendeleo katika jamii yetu. Changamoto ambayo tunaipata ni kwamba viwanda vyetu ambavyo tunashirikiana katika hii biashara vinachagua chupa za kupeleka. Kuna chupa za Mo Energy hawazitaki, za ukwaju hawazitaki, burudani za Sprite, za jembe hawazitaki. Kama mzigo wako unategemea mimi nitaenda kiwandani kwa nitapima bia 500. Unakuja baadaye unaambia kilo 150. Kuanzia mwezi wa 12 kuingia mpaka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 3. Hii kazi yetu inakuwa mitihani sana. Kwa mfano kama si wengine tuna familia. Unaweza ukafika kwenye geti la mtu labda akakwambia mwizi huyu. Saa nyingine teja, saa nyingine mlevi. Lakini wakiona kama hivyo wamebeba mtoto, wanasema huyu ni mtu mwema tu tumpe. Tunakuja kutoa elimu kwa wanajamii wetu kupitia teknolojia hii ambayo kwa ukweli ninabadilisha maisha ya watu. Kilo hizi 9 zimeweza kupanda thamani kutoka shilingi 2,000 hadi shilingi 20,000. Serikali iwe makini kwa vijana kama sisi kutoka jizi ajira yetu. Kwa sababu ya ajira sio kwangu mimi, ni ajira ya wanangu. Ninashukuru Mungu ndio ajira yangu, sina ajira nyingine kazi hii. Hii kazi sio ya kuidharau. Nina hela. Kwa asilimia nyingine tunasema tunasafisha sisi mazingira, maana bila sisi inawezekana jiji letu lingekuwa chafu sana. Karibu tuunge mkono, karibu uwe nasi, tusafishe mazingira, tulete maendeleo katika jamii yetu.